Aye, kama kawa, kama dawa, ile gifadhi ya tesa sako imelandi na imemuaka na ubaya. Rada ikiwa ni ile ya kukupeleka na rada za management zenye zina iva mdh license. Ni pale exit ya 9L kaltere himu sielfa kiwa ni Moas, Mdruest ama Agedera is favorite boy in that case it's your desire. Gafi mboi kunyakwa, Murio bani, alafu kama kawida tunalola grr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 
yako rada ya kila kitu. Si venye una spend cheddar zako na ukiweza kuimport vitu illegal bila the necessary custom processes wana kukujia na uwad. Tunalandi pande ya Busia kwenye waliweza kunyaka 250 bags za gafi yenye ilikuwa imetolewa pande ya UG. Hii gafi yote inaambiwa ni worth 800k na ni ya Murio anaitwa Mwasi na aliweza kupigwa mashegere na amepelekwa stenje ndio usoro iweze kusanywa zaidi. Kulingana na usoro imekuwa ikifanywa, gafi kutoka Uganda imekuwa ikiingizwa Kenya alafu inakuwa repackaged ndio inaweza kundonyoiwa huko mtaani. Waliangusha mumia ndio watadhirisha Uganda, enyewe ni kubali. Kama kawaida mtu yangu, kuna mamori huku wa gabani. Yani wale mamori wako wenye ukiona stra zao, unachoka. Tunalandi mtaa ya kasa, place inaitwa Cleoth. Kwenye mamori fulani amepigwa mashegere after alisanya kwa beste yake, juu beste yake alikataa dozuko. Inaambiwa Dan alitegea sapo Sam na mtu wake waondoke. Na huu mamori wakakama kapita na mato nje, zikiambiwa ni worth 135k. Saa venye Sam alifika kwa mbwenya, alisema Dan alikuwa kasawira na kamuomba tu mtu yangu naza kwa mkwako kudozi. Haka feel uncomfortable, hakujua Dana alikuwa kacheza. Inaambiwa hii usoro aliweza kuicheza wakiwa utat na watu wote utat waliweza kunyakwa after walionekana kwa CCTV. Jua mamori wako manze, sikuwa na mamori bande mkada ni. Kama kawaida tispo bado inaziad na the local PSD ukipenda Kenya Police, kesho watakuwa naingia ground na karubangi sharks mida ya saa 9 jioni. Kumbuka PSD ya mtaani wamekuwa kinunua kila mtu ndio maana wakaitwa PSD. Asa popia EPL ilikuwa inaendelea jana na kuna watu walitoana kehuti kehuti. The Tottenham way yani kunyoroshwa iliziad wakipigwa 3-2 na watu ka Southampton. Crystal Palace waliweza kuingia ground na watu ka ama Wolves na hiyo game ikatoka 1-1 yani Norwich. Alafu Manchester City walikuwa nakaguza na Brentford na Brentford wakanyoroshwa moja biad. Timu yangu ya Nduthi pia ilikuwa in action jana mtu yangu, na sasa tumeweza kuingia finali ya FIFA World Club yenye itago asaposato. Leo pia kuna game Leicester wakikaguza na Liverpool kama kawaida. Bet ni kwa Leicester na kesho tunawekelea PSG mtaani. Shaka diyo mkashala laitia designer kama kawaida mtu yangu. Rada ni ila ila mbagadhi bado inachieka na kichieka mtu yangu. Inamaanisha lazima pia we ukuwe Rieng. Cheza na mafide waba santanaiza. Mcheze ya asa po mtu yangu na kulenga rende. Leo moja safi ni choke choke. Sita endeleza na sita piana mfano katika sentensi. Kawe ni janjezu tangam choke dem ni nini. Na ilikuwa natumika enzi yake fulani kama kawaida. Tusambie zenye unatambua za mtaani kwako. Kwenye Menges leo likuwa gamandam like bravo na kando yake wili. Si hadi round another wakuzi.